Kuna breaking news hapa kuhusu taarifa kwamba Samia Suluhu Hassan alikutana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu wakati Samia alipofanya ziara katika gereza kuu la Ukonga hivi majuzi. Na kwa mujibu wa taarifa hizo, matokeo ya kikao hicho kati ya Samia na Mheshimiwa Lissu yanapelekea uwezekano wa Mheshimiwa Lissu kuachiwa huru baadaye mwezi huu Mei au mapema mwezi Juni. Sasa baada ya Jasusi TV kupata taarifa hizi, imefanya jitihada kubwa ya kutaka kuthibitisha ukweli. Hata hivyo, haijakuwa rahisi kuthibitisha ukweli huo. Sasa Jasusi TV itaeleza kwa nini inazileta taarifa hizi kabla ya kupata uthibitisho wa 100%, kwa sababu hata kikao chenyewe hicho kinachozungumziwa hakina lengo zuri dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba huo mpango wa Samia kukutana na Mheshimiwa Lissu ulitokana na matakwa ya yeye Samia mwenyewe. Kwa hiyo isije baadaye ikasikika kwamba Mheshimiwa Lissu aliomba kukutana na Samia baada ya kufahamu kwamba Samia anakwenda hapo gerezani. Lakini kukutana huko kwa mujibu wa taarifa hizo ni muendelezo wa jitihada ambazo Samia amekuwa akizifanya kwa muda mrefu, na Jasusi TV imeripoti hapa kwamba kuna wajumbe mbalimbali ambao wamewahi kutumwa katika gereza la Ukonga kwenda kukutana na Mheshimiwa Lissu, na ujumbe umekuwa ni mmoja, kwamba Mheshimiwa Lissu aridhie matakwa ya Samia Suluhu Hassan, na pindi akiridhia matakwa hayo basi ataachiwa huru. Kuridhia huko ni pamoja na hili swala la maridhiano ambalo liko linahangaikiwa sana na Samia, kwa sababu urais wake unategemea sana hili swala la maridhiano, yani kujenga taswira kwamba yaliyopita huko nyuma kuna muafaka wa kitaifa, kuna jitihada za kujenga mshikamano wa Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo, lakini kikwazo kikubwa katika hilo kwamba kiongozi mwenye kuaminika kimataifa, kiongozi wa upinzani mwenye kuaminika kimataifa kwa Tanzania hapa ni Mheshimiwa Lissu, na ndio maana Samia amekuwa akihangaikia sana hilo. Licha ya jitihada hizo za kutuma wajumbe wa kukutana na Mheshimiwa Lissu, ilifahamika, na hii ilikuwa ni kutoka kwa Dr. Wilbrod Slaa, kiongozi mwandamizi wa Chadema, aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chadema na sasa ni mmoja wa wanachama waandamizi wa chama hicho. Alieleza kupitia kwenye mtandao wa Clubhouse kwamba familia ya Mheshimiwa Lissu imekuwa ikisumbuliwa na wajumbe kutoka kwa Samia Suluhu Hassan ambao walikuwa wakitaka familia hiyo kumshawishi Mheshimiwa Lissu akubali maridhiano, na kwamba akikubali basi yeye ataachiwa huru. Lakini jitihada hizo ziligonga mwamba. Kwa upande mmoja, Mheshimiwa Lissu mwenyewe amekuwa na msimamo thabiti dhidi ya hilo, lakini pia wanafamilia wa ndugu za Mheshimiwa Lissu pia walikataa hayo maombi ya kufikisha ujumbe kwa Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo hii taarifa kwamba kulikuwa na mkutano kati ya Samia na Mheshimiwa Lissu ni muendelezo wa jitihada ambazo zilianza kitambo. Kuna imeelezwa na kama imeripotiwa mara kadhaa kwenye Jasusi TV kwamba mara kadhaa Mheshimiwa Lissu alikuwa akitolewa katika gereza la Ukonga kwenda kukutana na watu, wakati mwingine pia kwenye kambi za jeshi, na ujumbe ni huo wa kumtaka aridhie maridhiano, kisha aachiwe huru. Lakini pia kulikuwa na proposals kwamba endapo ataridhia kuondoka nje ya nchi basi ataachiwa huru, lakini mara zote msimamo wa Mheshimiwa Lissu umekuwa ni hapana. Sasa ikija kwa nini Jasusi TV imeruka hewani na taarifa hii, ambapo kama ilivyoelezwa awali Jasusi TV haijaweza kujiridhisha kwa 100% kwamba huo mkutano kati ya Samia na Mheshimiwa Lissu umetokea kweli. Sababu ni kwamba kuna nia ovu ya swala zima hili jinsi lilivyo, kwamba endapo ni kweli Samia alikutana na Mheshimiwa Lissu, kitakachotengenezwa ni taswira ya sio kwamba Samia ametaka kukutana na Mheshimiwa Lissu, bali Mheshimiwa Lissu ameomba kukutana na Samia, kama ilivyotokea kwa wanaokumbuka vizuri, kama ilivyotokea mkutano kati ya Samia na Mheshimiwa Lissu wakati akiwa Ubelgiji. Taarifa zilizopatikana zilielezwa kwamba aliyeomba, mara baada ya picha kusambazwa, zikasambaa taarifa kwamba aliyeomba mkutano ule alikuwa ni Mheshimiwa Lissu, na zikafanyika jitihada kubwa ya kumuonyesha kama ni mtu ambaye yeye ndio ametaka kukutana na Samia wakati alivyofanya ziara Ubelgiji. Kwa hiyo kulikuwa na jitihada kubwa, na lengo hasa lilikuwa kuonyesha kama ananyenyekea, kama anaomba fadhila kwa namna fulani. Kwa hiyo jitihada hiyo ilifanyika wakati huo.
Kwa hiyo na katika hili la sasa la madai kuwa Samia alikutana na Mheshimiwa Lissu, inataka kutengenezwa taswira kwamba Mheshimiwa Lissu ndio aliomba, baada ya kusikia kwamba baada ya kupatikana taarifa kwamba Samia atatembelea gereza la Ukonga, akaomba kupitia kwa uongozi wa magereza kwamba akutane na Samia. Hilo halijaweza kuthibitishwa kama Mheshimiwa Lissu, na kwa jinsi inavyofahamika it's unlikely kwamba Mheshimiwa Lissu anaweza kuomba kukutana na Samia, hasa ukizingatia kwamba ni mtu Mheshimiwa Lissu yuko gerezani sasa zaidi ya mwaka mmoja kutokana na maamuzi binafsi ya Samia Suluhu Hassan. Ni ukatili wa Samia ndio ambao unamweka gerezani Mheshimiwa Lissu kwa muda wote. Lakini pia Mheshimiwa Lissu amekuwa bayana katika msimamo wake kwamba yuko tayari kufia jela kuliko kuwasaliti wa Tanzania, kwa sababu hata kuwepo kwake jela ni kutokana na kupigania maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo swala la kwamba Mheshimiwa Lissu anaweza kuomba kukutana na Samia, hilo haliwezekani. Lakini hii ni narrative inayojaribu kutengeneza, na ikumbukwe kwamba kuna jitihada kubwa sana za kubadili narrative ya Oktoba 29, kubadili narrative ya tume ya Jaji Chande na mengi yanayotokea, yani kutengeneza taswira ionekane kwamba mambo yako kwa upande mmoja mambo yako shwari, vitu vinaendelea vizuri, lakini upande wa pili Samia huyo ambaye anatuhumiwa kuua zaidi ya watu 10,000 kwa kutoa idhini kwa vyombo vya dola kuwachinja zaidi ya watu 10,000 hapa Oktoba 29, sio mtu mbaya huyu anayezungumziwa, ni mtu mwenye upendo, na majuzi nimeshuhudia hapa yuko gerezani ananong'onezana na wafungwa feki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo taswira, wanahangaika sana na hii narrative kutengeneza picha kwamba Samia si huyu anayezungumziwa na hao watu ambao wasioitakia mema Tanzania, watu wanaoichukia Tanzania, wanaotumwa na mabeberu ambao wanajaribu kujenga picha kuonyesha kiongozi huyu mwenye upendo, mwenye kujali watu ni mtu katili. Kwa hiyo anatengeneza kitu kama hicho. Kwa hiyo ni narrative ambayo inaendelea. Lakini pili, kuna picha pana zaidi. Endapo narrative hiyo wataitoa hadharani, itakuwa na athari kwa credibility ya Mheshimiwa Lissu, kwamba kwa kiasi fulani, licha ya ukweli kwamba endapo uamuzi wote Mheshimiwa Lissu atakuja kuchukua uko mbele, hata wa kukubali msamaha, hawezi kulaumiwa, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba Watanzania wamemwangusha. Umekuwa na kelele kuhusu maandamano, lakini zimebaki kuwa kelele tu, hakuna jitihada yoyote inayofanywa ya kumtoa. Kwa hiyo hata kesho na kesho kutwa akiamua, kwa kweli nimejitahidi kusimama na Watanzania lakini wameniangusha, bora tu nijali maslahi yangu, sidhani kama kuna mtu atakuja kumlaumu katika hilo, japo kwa wanamfahamu Mheshimiwa Lissu wanasema kamwe hilo haliwezi kutokea. Lakini ikumbuke yupo katika mikono ya mamlaka ya Samia. Lolote Samia atakalotaka kufanya anaweza kufanya, na moja ya maelezo ambayo yamekuwa yakitolewa huko nyuma ni kwamba Samia anaweza kufanya kama kile alichokifanya kwa aliyekuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwamba alibambikiwa kesi ya ugaidi halafu akaja kuhurumiwa na Samia, na baada tu ya kumtoa akampeleka haraka Ikulu. Na toka wakati huo Mheshimiwa Mbowe sio yule aliyoingia gerezani. Mheshimiwa Mbowe aliingia gerezani na yule aliyetoka walikuwa watu wawili tofauti, kwa sababu baada ya kutoka alikuwa mtu ambaye anaona kama na deni la fadhila kwa Samia, na hiyo ilichangiwa kwa kiasi kikubwa na ukweli kwamba hakukuwa na jitihada za kumtoa gerezani Mheshimiwa Mbowe kutoka kwa watu ambao walipaswa kumpigania atoke gerezani. Kwa hiyo mtu aliyejitokeza kumtoa gerezani alikuwa ni yule aliyomuingiza gerezani ambaye ni Samia. Kwa bahati mbaya mazingira yamekuwa hivyo kwa muda mrefu, yani yule mkandamizaji baadaye anajitokeza kuwa malaika wa kuja kuinusuru. Mkandamizaji aliyeifungia Chadema ndio mkandamizaji huyo aliyeamuru mahakama kuifungulia Chadema. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kupata impression kwamba lakini huyu si mtu mbaya kiasi hicho. Kama angekuwa anaichukia Chadema kiasi hicho, kwa nini hairuhusu mahakama ambayo sasa hivi inaendeshwa kwa matakwa yake iruhusu Chadema ifanye shughuli zake? Kwa hiyo haya ndio mazingira yaliyopo. Kwa hiyo taswira inaweza kutengenezwa ya kuonekana kwamba yeye ni mtu mwenye huruma, ameguswa na madhila anayopitia Mheshimiwa Lissu, na hatimaye kutoa hiyo, kupelekea hicho ambacho kinadaiwa kwamba kinaweza kutokea baadaye mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu au mwezi wa 6, yani Mheshimiwa Lissu kuachiwa huru. Sasa taswira itakayotokea hapo ni hiyo ya kwamba sasa Mheshimiwa Lissu amekuwepo gerezani muda wote huu, kwa nini amekubali? Halafu inaonekana kwamba ni msamaha ambao umetolewa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mshindi katika hilo atakuwa ni Samia. Yeye ndio aliyemweka ndani Mheshimiwa Lissu, lakini yeye ndio aliyemtoa, na katika kumtoa itajikita zaidi kwamba ni mtu ambaye mwenye utu. Wanaita hiyo sera yao ya kazi na utu, kwamba ni mtu mwenye utu, ameguswa na madhila, licha ya kesi kuonekana kwamba inaelekea dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Haielekei dhidi ya Mheshimiwa Lissu, lakini jitihada zinazofanywa ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Lissu
ana hatia na akutwe na hatia. Na kimsingi kama kesi hiyo itafika katika hukumu, kama kuna mtu yote anadhani kwamba kuna miujiza itakayotokea, hakuna. Watamhukumu adhabu watakayoona inafaa, licha ya ushahidi kuwa unaonyesha bayana kwamba Mheshimiwa Lissu hana kosa, kwa sababu hii sio kesi ya kisheria, hii ni kesi ya kisiasa. Kwa hiyo kuna hiyo taswira inayotengenezwa, lakini pia kuna taarifa ambazo pia Jasusi TV hajaweza kujithibitisha kwamba zinaweza kupatikana picha. Sasa picha hizo ni kama kweli Samia alikutana na Mheshimiwa Lissu, hata kama kwa dakika 5, au zikatengenezwa picha. Siku hizi kuna teknolojia, ikaonekana kwamba Samia amekutana na Mheshimiwa Lissu. Hizo zinatarajiwa kuwa na athari dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Kama nilivyosema, narrative itakayotengenezwa ni kwamba Mheshimiwa Lissu aliomba kukutana na Samia, na endapo baada ya muda mfupi Samia ataamuru au ataamua Mheshimiwa Lissu kuachiwa, basi inaweza kuleta hali ya sintofahamu na pengine hata kutolewa wito kwamba huyu ametusaliti na vitu kama hivyo. Lakini kama nilivyosisitiza awali, Jasusi TV haijaweza kuthibitisha ukweli kuhusu taarifa hiyo, lakini imeiweka hadharani taarifa hii kwa sababu ya hiyo kwamba kuna mpango ambao unaambatana na hayo maelezo wa kutolewa picha ambazo zinaonyesha Mheshimiwa Lissu kuwa amekutana na Samia Suluhu Hassan. Endapo picha hizo ni za kweli au si za kweli, vyovyote itakavyokuwa, zitakuwa na athari, zitawavunja moyo wa Tanzania ambao wanadhani kwamba, japo hawafanyi jitihada kubwa za kutosha, kwamba kuendelea kuwepo kwa Mheshimiwa Lissu gerezani pia kunasambaza ujumbe mkubwa, kwa sababu kweli kuwepo kwa Mheshimiwa Lissu gerezani kuna athari kubwa pia kwa Samia, reputation ya Samia. Kesi ya Mheshimiwa Lissu inasikika kimataifa na inafuatiliwa kimataifa, lakini kumtoa kwake pia kunaweza kumnufaisha Samia, kwa sababu kimataifa ataonekana ni mtu anayejikita katika hayo maridhiano. Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Karibu tuwe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaherini.